Hello, habari, rafiki yako hapa kutoka Kisanduku. Leo utajifunza namna gani ya kutengeneza WordPress website chini ya dakika 10. Kama ni mara yako ya kwanza kupita katika channel hii, basi hakikisha unabonyeza button ya subscribe na alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya video mpya ambazo tutakazokuwa tukizipandisha katika channel hii. Leo utaenda kujifunza namna gani ya kutengeneza website kama hii. Lakini hakikisha unaangalia video ya kwanza kabla ya hii kwa ajili ya kuinstall WordPress katika mashine yako. Kama utakuwa hauna hosting ambao labda umenunua, yani web hosting, kuhakikisha unaangalia video ya kwanza kisha unakuja unatazama video hii pia. Pia kisha unaangalia video hii mwanzo mwisho ili uweze kuelewa vizuri. Okay. Moja kwa moja tuende tukaone namna gani ya kutengeneza hiyo website. Hatua ya kwanza kabisa, hakikisha upo katika panel ya WordPress. Uko kwenye dashboard ya WordPress. Kitu cha kwanza kabisa, tutaenda katika kipengele kilichoandikwa appearance. Tutafungua katika kipengele kilichoandikwa themes. Kisha baada hapo tuta add new themes. Tutakuja ku add new themes. Kisha tutatafuta themes inayoitwa Astra. Kwa tutaweka Astra hapo. Tutai open Astra hiyo hapo kwa kuinstall. Install hii themes, itatusaidia katika kukamilisha kutengeneza website yetu. Tutaifanyia activation, tutaiactivate. Haya, baada ya kumaliza kuiactivate, twende moja kwa moja kwenye plugins. Tutakuja hapa katika kipengele kilichoandikwa add new plugins. Then tutakuja hapa kwenye search plugins. Tutaandika Astra. Tutakuja hapa kwenye hichi kipengele kilichoandikwa starter templates. Tutafanya kuinstall. Baada ya kumalizika kuinstall starter templates kama plugin, tuta get started hapa. Baada ya ku get started hapa, tutakuja upande wetu wa kulia huku juu. Tutabonyeza hapo, kuna option 4, kuna block editor, kuna Elementor, kuna Beaver Builder, kuna AI website builder. Hizi ni block editor au ni web builders ambazo zinasaidia kukamilisha website yetu kwa njia rahisi zaidi. Tutatumia Elementor. Elementor ni nzuri zaidi. Baada hapo tutachagua template ambayo ni nzuri ambayo tutakayoitumia katika website yetu. Tutaigusa hiyo. Nimechagua hiyo hapo. Inaitwa outdoor adventure. Kisha baada hapo utabonyeza neno continue. Kisha baada hapo uta submit na kubuild my website. Hapo imeshamaliza website yetu kufanya importation. Kwa tunaweza hapo tukaiview website yetu au tukarudi kwenye dashboard. Turudi kwanza kwenye dashboard. Haya. Sasa baada hapo tutarudi zetu hapa kwenye hii panel. Tutakuja hapa kwenye visit sites. Tuione website yetu inavyoonekana kwa sasa hivi baada ya kuinstall ile. Muonekano wa website yetu sasa hivi unaonekana ni mzuri. Inaonekana iko vizuri. Nafikiri unaiona muonekano wake.
Twende tukaone namna gani ya customize headings pamoja na rename. Utakuja hapa kwenye kipengele kilichoandikwa customize. Utakuja na mouse yako mpaka kwenye hizi option ambazo zinaonekana kama ni vipenseli vya kuandika. Maana yake utakigusa kimoja wapo, mfano kama hiki utagusa kwa ajili ya kuedit hii logo au kuiondoa hii logo au kubadilisha. Kwa mfano kama hapa tutakuja remove, then tutakuja select logo nyingine. Mfano select file, tutachagua hiyo hapo. Teka logo yetu ambayo tunaitaka sisi, mfano logo yetu ndio hii hapo. Utaangalia namna gani kama unataka kuipunguza kidogo upana, unaweza kuipunguza. Yes. Ingawa iko transparent inaonekana kidogo kwa si vizuri sana, lakini huo ni mfano tu. Kisha baada ya kuibadilisha na kufanya settings zote, utabonyeza publish ili kusave. Kisha kama unataka rename hizi au kuedit, unaweza pia ukaedit katika kipengele cha menu. Utakuja hapa kwenye configure menu from here, then utarudi tena nyuma kidogo, alafu utakuja hapa kwenye kipengele kilichoandikwa menu. Sasa hapo utakuwa na uwezo wa mfano kama unataka labda kubadilisha rearrange, mfano hii contact ije kwa juu, utafanya tu hivi, utaileta hapa. Mfano unataka hii about ije huku chini kabisa, utaileta hapo. Huo ni mfano. Kuona huku pia napo ina take effect muda huo. Sawa. Unataka kwa mfano labda kubadilisha rename, kwa mfano hii contact, tunaweza kufuta hii contacts, ukaandika labda portfolio. Huo ni mfano. Afu ukapublish. Ukisha publish na huku inajisave automatically. Hatua hii ya mwisho tutaenda kujifunza namna gani ya kuedit footer. Footer ni hii hapa chini. Tutaenda kuona namna gani ya kuedit. Tutakuja hapa kwenye sehemu iliyoandikwa customize. Baada ya kufunguka customize, tuta scroll down mpaka kwenye kipengele cha footer. Kisha tutakuja na mouse yetu mpaka katika hichi kisehemu kilichoonesha alama ya penseli au peni. Tutakigusa hichi. Baada ya kukigusa, tutakuja hapa kwenye maelezo haya, tutafanya kuedit ya maelezo. Utaandika maelezo unataka kuweka wewe, mfano labda Dodoma, na upande wa pili huko inakuwa inaleta effect. Kwa baada hapo ukimaliza uta-publish, kwa maana kwamba itajisave automatically, alafu itajipublish kwa maana kwamba itakuwa iko live. Sasa nafikiri hapo umeona namna gani ya kuedit footer. Nafikiri leo umejifunza namna gani ya kutengeneza website chini ya dakika 10 kwa kutumia WordPress system. Hivyo basi, kama ni mara yako ya kwanza kupita katika channel hii, hakikisha unabonyeza button ya subscribe na button ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya video mpya ambazo zitakazokuwa zikipandishwa katika channel hii ya Kisanduku. Shukrani sana, rafiki yako hapa kutoka Kisanduku. Tutaonana katika video zinazokuja.